Najiunga nao wageni wangu studioni ambapo ningependa kuwatambulisha mmoja baada ya mwingine. Mada kuu ikiwa basi ni kuhusiana na mtaala mpya ambao sasa umezinduliwa rasmi nchini Kenya na kilichobaki basi ni utekelezaji wake. Tuko hivyo basi ndiposa niko naye studioni dada Jacqueline Onyango ambaye anatoka katika taasisi ya kuunda mtaala huo KICD. Jacqueline Onyango karibu sana. Asante Frank. Naam. Alafu kando yake yuko bwana ambaye anatoka Kindu Bay. County ya Homa Bay ambaye anafanya kazi katika taasisi ya KCD bwana Elmad Songe. Bwana Songe umesongea hadi hapa ukasogea na nashukuru sana kwa muda wako. Vile vile nakushukuru kwamba pamoja na kwamba huwezi kuniona lakini unashukuru na kutambua kwamba elimu ni muhimu sana nchini Kenya sivyo? Ni kweli. Karibu sana. Asante. Habari za utoko wako bwana? Kuzuri. Ndiyo bwana. Asante sana. Okay. Alafu kando yake kwanza wewe bwana tuambie unahusikaje pale katika KCD? Asante bwana Frank. Naam. Pale KICD mimi pia ni mtaalamu wa kuunda mitaala. Naam. Haswa ndio mitaala ya wale wanafunzi ndio ambao wako na changamoto ndio ya kimaumbile. Ndio. Na hao pia wako na kipawa na wako na ile uwezo ambao tunafaa kukuza kwa kutumia mitaala ili wao pia wakiwa watu wazima wao wanachangia katika maendeleo ya nchi. Asante sana. Huyo ni bwana Elmad Songe ambaye anatoka katika kitengo maalum sana ambapo wanahusika moja kwa moja katika masuala ya wanafunzi wale ambao wanahusika wako na changamoto za kimaumbile. Kando yake ni mtafiti na mchambuzi wa masuala ya elimu ndugu Jonathan Osaya. Karibu sana Jonathan. Asante kaka Frank. Bila shaka ulikuwa kufuatilia kwa karibu sana muundo mtaala huu kwa muda sasa. Sijui ulienda kule KICC wiki iliyopita wiki ambapo kwa ushuhudia nini? KICC nilikuweko lakini wajua wito wa kazi ilipokuwa nikifika pale asubuhi nikaitwa nije studio kwa sababu wakati walikuwa wakizindua niwe nafanya uchambuzi wa moja kwa moja lakini baadaye mchana nilirejea nikaenda nikajiunga na wenzangu kule na kuna mengi mapya ambayo yalizunduliwa pale na mwelekeo mzima wa mfumo wa elimu nchini utabadilika kwenda mbele. Asante sana mtazamaji, ningependa kukuhusisha moja kwa moja katika mdahalo huu kwa kutumia nambari ya rafa bila malipo 2215522155. Hiyo ndio nambari ambayo unatumia bila malipo utume ujumbe wako katika kijidubwasha hiki ambacho niko nacho hapa hivi mkononi. Tume ujumbe wako utuambie kwamba je, mtaala huu na uonaje umekukaribisha na ni sehemu zipi ambazo labda ungependa kufanyia ufafanuzi ili uelewe vizuri. Nambari zetu za simu ambazo tuko nazo zimeandikwa hapo lakini ningependa kwa ajili ya wale ambao hawezi kuona lakini wananisikia basi ningependa niseme kwamba ni nambari 0719012311. Narudia 0719012311. Nyingine ni 0719012955. Hizo ndizo nambari ambazo ukipiga basi utatupata moja kwa moja katika mdahalo huu. Basi ningependa nianze na wewe dada kutoka KCD manake wewe uko karibu na powers that be. katika wewe manake wewe nafikiri ukimbishia hodi mkurugenzi bwana daktari Julius Joana anafungua moja kwa moja anasema kwamba naibu wake amefika kwa hivyo tuambie tupatie picha halisi. Je, siku ilikuwa siku gani ile? Jumatatu. Jumatatu. Siku Jumatatu wadau wote wa elimu nchini Kenya walikusanyika pale. Jifanye kwamba hata mimi sikuona chochote. Kwa hivyo naomba unielezee moja kwa moja kama mtoto wa darasa la pili kwamba mambo yalifanyika vipi na nani alikuwa pale. Asante sana Frank. Ndiyo. Wacha nianze na kusema kwamba mwaka uliopita tarehe 30 Machi tuliita washikadau tukawaeleza kwamba tulikuwa tumefanya utafiti tukitaka kujua maoni ya Wakenya kuhusu masomo ambayo wangependa tuwaandalie. Kwa kimombo tunaita needs assessment. Ndiyo. Ilikuwa ya wanafunzi wa pre-primary, primary na secondary. Kisha tukawaagiza kwamba tukimaliza mkutano huo tutaenda tukae chini tuangalie mawazo yale waliotupa na tukiitisha mkutano mwingine tutawapatia maoni yetu kulingana na mfumo ambao ungekuwa mzuri wa sisi kufuatilia. Kwa hivyo Jumatatu tulikuwa tunazindua mfumo huo.
tukisema kwamba kulingana na maoni yale mliotupa, sasa tunasema kwamba ikiwa tunataka kupata yale wanayotarajia, ni lazima tuende kwa mfumo huu. Yeah. Mfumo huu unajumuisha watoto kutoka pre-primary. Tuna miaka miwili ya pre-primary, miaka mitatu ya lower primary, miaka mitatu ya upper primary, miaka mitatu ya junior school, na miaka mitatu ya senior secondary. Tunafanya hivi kwa sababu tunaangazia kukuzwa kwa mtoto. Sio kwamba lazima mtoto awe amepata max fulani, lakini kulingana na kukuzwa kwa watoto na uwezo wa watoto. Kwa hivyo watoto ambao wako pre-primary ni watoto tunazingatia wawe miaka minne hadi mitano, kwa hiyo miaka miwili. Yeah. Kisha watafuatilia hivyo kuendelea mpaka wakati wa senior secondary. Aha. Katika kila mfumo ama level, tumeangazia masomo. Katika pre-primary tuna masomo matano. Kwenda primary, lower primary, tuko na masomo tisa. Kwenda upper primary, tukaongezea yakawa 12. Kwenda junior secondary, 12. Na pia katika secondary, hiyo junior secondary, tunaanza na kuwapa mifumo ambayo iko broad, lakini pia wana fursa ya kuchagua masomo mengine ambayo hayatakuwa compulsory. Kwa mfano, kuna hizi foreign languages kama German, French, Arabic, na tumeongezea Chinese. Na pia tumeongezea kwamba wana fursa sasa ya kusoma languages ambazo tunaita indigenous languages. Hizi ni languages za hapa Kenya. Tunajua tuko 42 tribes na zaidi, na tunasema wakati huu tunawapa watoto fursa ya kuweza kujifunza hizo languages. Indeed. Sababu ni kwamba tumeona hata kwenye runinga kuna nafasi nyingi ambazo watoto wanazo kuweza kuwa wanahabari ambao wataweza kutumia hizo lugha. Zaidi ya hapo sasa, wakifika mfumo wa senior secondary ambao unaanzia grade ya 10 hadi grade ya 12, watoto wana fursa ya kuchagua. Senior secondary ndio grade ya 10 ndio unamaanisha? Senior secondary. Standard 10. kwa mfumo wetu itakuwa ni form 2. Form 2. Ndio. Lakini kwa vile form 2 nyanyango alikuwa anasema kwamba kwa darasa la 10. Kwa hivyo ndio sasa form 2 hiyo kwa sasa ndio grade 10. Sasa kuanzia hapo wana fursa ya kuchagua masomo mbalimbali. Kwa hivi sasa watoto wote wanatarajiwa wafanye masomo yote. Na ni lazima utafanya masomo yale yamechaguliwa. Options zao ni ndogo sana. Kwa hivyo kuanzia hiyo grade 10 tumewapa fursa, kuna tunaziita pathways. Tumepeana pathways tatu. No. Pathway ya kwanza ni ya PE na sports, yenye iko pia na performing arts. No. Pathway ya pili ni ya social sciences, na pathway ya tatu ni ya technical education. Kwa hivyo tunatarajia kwamba ikiwa tutawafungulia nafasi hivyo, watoto wataweza kuchagua masomo mbalimbali, waweze kufanya mambo ambayo yanawapendeza wenyewe na pia ambayo wako na uwezo. Nitakuja kwako baadaye. Maana yake naona kuna mambo mengi ambayo watazamaji wangependa kuyajua kabisa. Kuna huyu bwana anasema kwamba Nathan kutoka Kisii anaunga mkono mdahalo mpya wa elimu kwa sababu kuna watoto wengi wanaenda shule because they want to finish school. Na mbasa ningekuja kwako ndugu Elmad. Elmad, uko hapa na unawakilisha wale ambao wako pale nje walio na changamoto ya kuona, changamoto za kimaumbile. Hebu tuelezee kwamba mtoto aliye kule nje aliye na changamoto za kimaumbile ana matumaini gani katika mfumo huu pia unaokuja? Asante sana bwana Frank. Ningesema kwamba vile Madam Jacqueline amesema, mwaka uliopita tulifanya ile utafiti, na katika hiyo utafiti pia tulikuwa na yale maswali ambayo tuliuliza wananchi ili waweze kuongea juu ya hao watoto ambao wako na changamoto, tunawaita children with special needs. Yes. Na kweli walitupatia vile wangependelea
tuelekeze masomo ya watoto wa special needs. Ndiyo. Na baada ya kupata yale maswala ambao wali tupatia, tukaweza pia kukaa na wale washikadau katika hii sekta. Ndiyo. Na tukajadiliana. Na ukiangalia katika ile framework hiyo tulizindua siku ya Jumatatu, watoto wameshughulikiwa kisawasawa. Ndiyo. Hawa watoto tumewaweka katika viwango viwili. Kuna wale watoto ambao wako na changamoto lakini bado wanaweza soma, wanaweza fuatilia masomo ambao watoto wengine wanasoma. Hao chenye tutawafanyia kwamba zile subjects ambazo wanaweza fanya bila shida watafanya kama watoto wengine wa kawaida. Na kama kuna mahali tuseme katika labda hesabu ama sayansi, kama kuna mahali tunafikiria ama tunaangalia na tunaona kwamba wanaweza kuwa na changamoto kidogo, basi tunabadilisha tu kidogo, lakini hatupotezi ile mambo ambayo tunataka wasome. Na ndugu Sombe, ina maana kwamba katika mfumo uliopita hatukuwa tunawashughulikia hawa watoto ambao kuna mahitaji speciali? Tulikuwa tunawashughulikia, lakini unajua hakukuwa na ile mwelekeo dhabiti, na pia hatukuwa tumeweka katika ile framework. Hatukuwa na framework hata. Hii ndio framework ya kwanza tangu tuanze mambo ya elimu katika hii nchi. Kwa hivyo sasa, ndugu Sombe, labda ningependa kujua kwamba mwanafunzi yule ama yule mtoto ambaye ana changamoto ya kuona, yes, kwa sasa ana matumaini yapi tunapoelekea katika mfumo huu? Ndio nasema sasa kwamba watasoma, tutawafanyia adaptation. Kama mahali kuna subject una tashishi kidogo, tutafanyia adaptation. Sasa hao ni watoto kama wenye wasio na uwezo wa kuona, na wale ambao hawana uwezo wa kusikia, na wale labda ambao wako na upungufu katika limbs, yale tunaoita physically impaired. Yes. Lakini kuna kiwango kingine cha watoto ambao ile mahitaji wako nayo inaguza akili kidogo. Kwa hivyo inamaanisha hawezi fuatilia vilivyo yale masomo ambayo wanafuatiliwa na watoto wa kawaida. Hasa hao tutawatengenezea mitaala yao na wafuate mkondo mwingine tofauti. Hasa hao watoto kama wale tunaweza watoto with mental disabilities, wako na changamoto ya kiakili, wale deaf blind, kuna watoto ambao hawezi, hawana uwezo wa kuona na hawana uwezo wa kusikia. Kuna wale watoto ambao wako na autism, ndio wao pia wako na changamoto ambazo saa zingine hawezi fuatilia yale masomo mengine. Hasa hii group yote nyingine ambao hawezi fuatilia hayo masomo mengine, tutawatengenezea mitaala yao na watafuata huo mkondo mpaka wamalize. Na pia tunagundua kwamba hao watoto ambao wako na changamoto wako na zile kipawa, lakini haya vipawa hivi katika hii mtaala hii yenye tumekuwa nayo, hakukuwa na njia mwafaka ya kuuza ile vipawa. Hasa katika hii framework mpya, yes, tumesema vizuri vile vipawa hivi tutaweza kuyakuza. Kwa hivyo wako na matumaini. Na unaona katika senior secondary kuna zile pathways. Sasa watoto wetu wengi naona kama wataenda hii mambo ya arts na sports. Hapo wanafanya vizuri. Na pia kuna wengine ambao wanafanya vizuri katika technical and vocational, yes, areas. Hasa framework hii imepeana hiyo nafasi. Kwa hivyo mimi najua watoto wetu tukiwaelekeza vizuri watapata nafasi ya kujiendeleza. Ndugu Wesaya, sijui kama una msisimko wa aina yake kufuatia uzinduzi huu ambao umekuepo. Una chochote ambacho kinakupa msisimko kwa kwenye mtaala huu? Mimi kama mwalimu, jambo ambalo nasisimkia hapa ni kwamba vile wanafunzi wamekuwa wanaelekezwa shuleni, ndio mwenendo huo
mfumo huo wote unabadilika. Aha. Kwani mfumo ambao tunataka kupungia mkono ni mfumo ambao ulimwacha mwanafunzi afunge safari aende nayo baada ya miaka minane. Ndiyo. Tunamuuliza ulisoma nini? Aha. It was summative. Yes. Lakini hapa walivyoeleza wakubwa wangu ni kwamba kutakuwa na vitengo tofauti ambavyo vitakuwa vinachunguza kiwango na mahitaji ya mwanafunzi katika kila kitengo kabla avuke daraja kwenda kitengo cha pili. Mm. Hapo kuna kitu kimoja ambacho tumekuwa tunakikwepa kama Wakenya. Mm. Wakenya kwa miaka mingi tumekwepa kuuliza maswali juu ya utenda kazi wa walimu. Sababu wakati unapouliza swali, wenye wasimamizi wa vyama vya walimu nao wanatokea kando. Mm. Wanasema hauwezi fanya hivyo, sisi tunataka mshahara uongezwe. Mm. Lakini hatujajiuliza maswali ambayo tungeweza kuyaweka kwenye mizani. Mwalimu huyu anafanya kazi kwa njia hii, utendeti wake ni huu, mzigo wake ni huu, basi tumlipe hivi. Mm. Hapa suluhu ipo. Mm-hmm. Kwani kaka Frank, kabla utoke darasa la tatu kuenda la nne, ndio mwanafunzi atafanyiwa atatahiniwa wapate kiwango chake. Anapokwenda darasa la nne, baada ya kumaliza mwaka mzima kusoma, mm-hmm, atachunguzwa aone amesoma ama ameharibu wakati shuleni. Mm-hmm. Kama ameharibu wakati, mtu wa kujibu ni mwalimu ambaye alikuwa anamfunza, lakini pia mzazi. Na kwenye mfumo huu watu wawili lazima waajibike moja kwa moja. Mm. Ukiangalia walivyo ratibu hapa ni kwamba mwanafunzi anaingia shuleni akiwa na miaka 4. Ndio. Sasa wazazi wa Nairobi wengine wetu ambao tunapenda kuchukua watoto, mtoto mwaka mmoja na nusu, miaka miwili tunawakimbiza shuleni, basi haitawezekana kwenye mfumo huu. Kwani mtakana mwanafunzi akiingia chekechea, mm, atakuwa pale miaka miwili. Mm. Awe ana uwezo wa kuingia darasa la kwanza akiwa miaka 6. Sasa lazima mzazi awajibike. Ndiyo. Lakini pia kuna mambo ambayo mwanafunzi atakuwa anafunzwa shuleni na mwalimu, mm-hmm, ambayo akirudi nyumbani, mm, lazima familia yake na wale watu wanaomlea nyumbani waweze kuyashughulikia. The reinforcement must happen at home. Yes. Hakuna, hatutaweza kukwepa sasa. Kwani tumekuwa tunajidai, tunakimbia huku na kule, tunatafuta senti, mm, lakini sasa tutawalea watoto wetu. Ndugu Saya, kabla sijakuachilia, kwa sasa hivi tunakumbuka kwamba tunajua kwamba shule za watu binafsi zimekuwa zikisisitiza sana matokeo ya mitihani, na imekuwa ni njia mojawapo ya kuvuna. Sasa ina maana kwamba biashara imeisha, maana sasa hatusisitizi masuala ya mitihani. Hakuna cha kwamba eti hii shule iko na ezi kabab, kwa hivyo wazazi wote wanapeleka watoto wao kule. Sasa hiyo shule inakuwa na biashara, unaonaje? Ni shida ambayo tumekuwa nayo kama taifa, sio wawekezaji wa shule za binafsi peke yao. Hmm. Mfumo mzima na Wakenya wamekuwa wanasisitiza kila mwanafunzi apate A ndio aonekane kuwa mwerevu, aonekane kuwa wa kiwango kizuri. Hmm. Lakini hapa mitihani itawekwa nyuma, uwezo wa mwanafunzi ndio utakaozingatiwa. La mno ni kwamba biashara ambayo tumekuwa tunaipiga, mm, na kunadi maisha ya watoto tukitumia alama zilizopatwa na wale ambao wamekwisha fanya mtihani wameondoka. Ndio. Hazitakuwepo kwa sababu ukiangalia kwenye mfumo huu mwaka 2016, mm, shule imepata alama za A 100 na ilikuwa na wanafunzi pengine 105. Mm. Mwenye shule hiyo anaweka kwenye magazeti, kwenye, yeah, televisheni na redio, yeah, anasema sisi ndio mabingwa. Sisi ndio mabingwa. Aha. Sasa ana maana ya kunadi zile grade ambazo zilipatwa na wanafunzi ambao wamekwisha ondoka shuleni. Washaondoka tayari. Lakini anawatumia ili kiwe ni kama kitega uchumi, mm-hmm, watu wengine waje walete wanafunzi wapya kwenye shule hiyo, walipe karo ili yeye aweze kupata pato lake. Kwa hivyo unanikumbusha dada Jacqueline, ningependa ufafanue kidogo kwamba mitihani ya taifa haipo. Unajua kuna watu ambao wanafuatilia kwa karibu sana mdahalo huu. National exams, what way forward?
si kwamba hakuna mitihani kabisa. Aha. Kile ambacho tunasisitiza ni kwamba umuhimu wa masomo ni nijue jinsi ambavyo natenda na niweze kuimprove. Kwa hivyo tunasisitiza formative assessment. Kwamba kila wakati nikiwa kwenye darasa lolote, yale ambayo nasoma lazima yaangaziwe na mwalimu aweze kunielekeza kama ninafika kiwango ambacho natakiwa nifike, na kama sijafika, basi mwalimu atanisaidia kufikisha hicho kiwango. Tukifika grade 3, ambayo tulikuwa tunasema ni mwisho wa lower primary, tunataka tufanye national assessment. Hii national assessment sio mtihani wa watoto. Ndiyo. Lakini Kenya National Exam Council hata sasa hivi wanafanya national assessment kwa mfumo ambao unaitwa SACMEC. Umuhimu wa hiyo assessment ni kwamba tujue ikiwa watoto kiwango hiki walitarajiwa wakuwe na vipawa fulani, wamevifikia au labda hawajavifikia. Kama hawajavifikia, basi inawapa walimu ule uwezo wa kujua jinsi ambavyo watasaidia mwanafunzi. Na hivyo itafanyika mpaka grade 9. Kwa sababu ukiangalia Basic Education Act inasema kwamba tunatakiwa tuwape watoto wetu compulsory basic education. Hiyo inamaanisha watoto watasoma kutoka level ya pre-primary mpaka mwisho wa sekondari. Kwa hivyo mfumo huu unaangazia uwezo wa kuhakikisha kwamba hawa watoto wote wapate nafasi mpaka wakati watakapofika grade 12. Kwa hivyo ikifika wakati wa grade 9, ndio tunafikiria tunaweza angazia, kwa vile hawa watoto watakuwa wanachagua masomo tofauti. Kuna mahitaji fulani ambayo hayo masomo yatazingatia. Kwa hivyo wakati huo, kwa mfano, ikiwa mimi ni mtoto ambaye naangazia kwenda kwenye pathway ya arts na sports science, itabidi nitahiniwe hapo, nijue kama nitafikia hiyo level. Lakini ikifika mwisho wa grade 12, itabidi watafanya mtihani, kwa sababu hapo ndio wanaangazia kwenda tertiary education. Basi shikilia hapo, manake hapo nikipenda ujibu kwamba huu mtihani utatungwa na nani, utakuwa vipi. Na mambo kama, basi mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi. Tukirejea basi mdahalo huu tutaweka katika kiwango kingine. Basi manake kuna maswali mengi ambayo yameibuka hapa, watazamaji wangependa kujua kwamba je, mfumo huu unaanza lini, mfumo huu unaitwaje na kadhalika. Kwa hivyo ufafanuzi kama huu, basi niko nao na wataalamu ambao watafanya hivyo. Baada ya kidogo.